mfukoni una 3000, alafu safari kuelekea mjini ni zaidi ya 30. Huo ni mtiti, lakini punguza mawazo. Leo tunaenda bure. Andaa nguo za kufunika mwili mzima. Sahau kitambaa pia. Kama una miwani beba, hiyo ndio yenyewe. Tuko Mauritania, nchi yenye jangwa kubwa na reli maarufu. Treni ya madini inapita mara mbili kwa siku. Na leo tatu yetu inapona kwa kudandia na wenzetu. Muda ukifika tunajisogeza. Chuma inasimama na hakuna kuchelewa. Tuna dakika mbili tu, tunatupa mabegi na sisi wenyewe ndani. Kidogo treni inashtuka na safari inaanza. Nilikwambia nguo za kufunika mwili mzima sababu ya vumbi jeusi kulikweli la madini ya chuma. Mawili matatu kabla kufika mbali, treni inasimama vituo vichache tukiwa safarini. Tunashuka mwisho tutafika alfajiri. Hakuna huduma yoyote. Tunapanda na misosi yetu. Kulala ni mchangani. Kujisaidia chimba pembeni, weka kitu fukia. Simple. Okay. Alfajiri kituo kile, tunashuka zetu, tunanawa, kila mtu anaendelea na mishemishe zake. Haya, utabana hela yako dandia lifti hii nzuri bure mpaka mjini. Tuchati kwenye comments, like, save, not follow, kwa sehemu nzuri kujionea zaidi.